jeshi nikapambana nao. Hapana. Kumbuka wana kijiji wana maombolezo ya mfalme. Wa bara Mfalme, nipata dakika 5 na kuita mfalme, itika mfalme. Mfalme, nitakupata wapi? Nitakuna wapi mfalme? Amkama wagenda, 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 wagenda. Waleka bana bawe, waleka mkazi wawe, wagenda, wagenda, amkama wagenda. Waleke chalo chawe, waleka bana bawe, wagenda. Waleke chalo chawe, waleka bana bawe, waleka mkazi wawe, wagenda, wagenda, amkama wagenda. Chalo chawe, waleka bana bawe, waleka mkazi wawe, wagenda, wagenda, amkama wagenda. Chalo chawe,
waleke chalo chawe, waleka bana bawe nyingi za tetereka, kukosa mshikamano, moja kakazi ya bara, chawi ndo umechachana. Wize utusavire, muwanga baba, wize utusavire, damu yaseseka kwa kuhurwa maelewano. Mmefanya makosa makubwa sana. Mmeruhusu vita wakati hamjaja kutambikia. Ninakupa jukumu moja. Nenda kamtafute mwana wa pili wa Mtemi Majimoto, umlete hapa. Haupaswi kumzuru, maana huyo ndiye atakayetimiza maagizo yetu. Ina maana nitampataje? Nitakupa mbinu, usijali. Hebu simama. Vipi? Huyo mtu nimemfananisha. Nimfananisha? Ndiyo. Na hisi atakuwa ni yeye tunayemtafuta. Mwana wa mfalme? Ndiyo, nina uhakika naye. Kijana. Samahani. Bila samahani. Samahani. Kuna mtu namtafuta. Ni muhimu sana kwetu. Ni nani huyo? Maana mimi pia ni mgeni maeneo haya. Nahisi atakuwa ni wewe. Mimi? Ndiyo. Kwani wewe unatokea wapi na unaelekea wapi? Naitwa Nchimbi. Ni mwana mfalme Majimoto. Ufalme wangu umenisaliti. Kwa sasa natafuta makazi salama. Najua upo kwenye wakati mgumu. Sisi tumeagizwa kukutafuta wewe ili tuweze kutetea haki yako. Maana mizimu ya imaa yetu imekuteua utakuwa mtawala wa kuunganisha kaya mbili ya Kazimoto na Majimoto. Nahitaji kufika huko. Sawa.
Kesho ni siku ya matambiko. Na imani tutajumuika pamoja. Hapana. Sitojumuika. Kwa nini? Nitakuwa na ugeni wa mama yangu. Ujue hili ni tambiko la muhimu kuwepo. Ndiyo, natambua. Ila nisamee kwa hilo. Sawa. Wewe utabaki. Oh, mizimu ya kazi moto. Nipo hapa kijana wenu. Nimetimiza agizo mlioniagiza. Asante kwa kutimiza ahadi. Sawa. Kijana, unahitaji ufalme? Ndiyo. Nahitaji kuitawala maji moto. Unapata ufalme, ila kwa sharti moja. Sharti gani hilo? Itabidi uwe kibaraka wa utawala wa kazi moto. Sawa. Nipo tayari. Ni adhabu gani unataka ipate mfalme mpya? Asipate mtu wa kuilisi falme, ili niweze kuilisi kiurahisi. Basi sawa, uzao wa wake zake hautotimia. Shukrani. Unaombi jingine? Hapana. Kuna tatizo? Tatizo? Ndiyo. Tena tatizo kubwa sana. Tatizo gani tena? Mkeo amerogwa. Hata ufanye vipi, hawezi kuzaa. Na pia utabiri unaonyesha kwenye ufalme wako kuna upinzani mkubwa sana. Hivi unapaswa kuwa shujaa, la sivyo utapinduliwa na maadui. Ina maana kizazi changu kitaishia njiani? Wewe nenda kwenye falme jirani, kuna zawadi. Falme gani? Au kazi moto? Hapana. Hivyo tambua, unapaswa kuwa mfalme shujaa. Malkia Muinga, hivi kwa nini lazimisha kukaa katika hii ardhi? Mimi nimeiangaikia kwa muda mrefu. Inatakiwa urudi. Rudi mji wa laana, Malkia. Hapana! Utarudi. Sirudi! Utarudi. Mtabiri Mfunda, kuna kitu ambacho wewe ukielewi kati yangu mimi na Malkia Mkwaya. Sikiliza nikwambie. Mimi na Malkia Mkwaya tulikuwa marafiki wakubwa sana tangu tuko utotoni, na tuliweka ahadi nyingi sana kati yetu. Unajua nini? Tulikula kiapo cha damu kati yetu. Tukasema rafiki wetu tutaolewa na mwanaume mmoja. Unaelewa? Katika maisha yetu mimi ndo nimekuwa wa kwanza kuolewa na Mtemi. Alinifuata Malkia Mkwaya akaniambia, unakumbuka ahadi yetu? Unakumbuka kiapo chetu? Nikamwambia nakumbuka. Sikutaka kuvunja ahadi yetu. Ikabidi nimbembeleze mimi Mtemi amuoe awe mke wa pili. Sasa unaelewa kitotokea? Ameolewa, amekuja katika ngome. Matokeo yake kuchukua muda mrefu akashika mimba na akapata mtoto. Mimi nisingekuwa na changu, wonga kwa wonga furahi. Ndio maana nikaamua sasa kumkosea Mtemi na kuamua kukiuka masharti yake. Na ndio maana mkaneka kifungoni. Malkia Muinga, uisha kula damu nyingi. Umeisha kuwa na mabadiliko ya mwili.
Hii sio sehemu yako. Sehemu yako ni mji wa laana. Unatakiwa urudi kifungoni. Nimekunywa damu za wanyama. Ulitegemea kula nile nini? Sirudi kifungoni. Utarudi. Sirudi. Utarudi. Nasema sirudi. Na ninakuhakikishia. Hili utalilipa. Machozi niliyotoa kwangu mimi utayalipa. Nasema utalipa. Zamwagika kwa kukosa maelewano, familia nyingi zatetereka kwa kukosa mshikamano. Ardhi moja itakazua bara, uchawi na umechechama. Wizi utusamehe, muwanga baba, wizi utusamehe. Damu yaseseka kwa kuua maelewano, damu yaseseka kwa kuua maelewano. Ardhi moja itakazua bara.